Asante sana waziri wa trade, your excellency sir, Daktari William Ruto, our first lady, Mama Rachel Ruto, chairman, Mr. Guru, Reverend, na wananchi wote, hamjambo. Mimi nataka nichukue nafasi hii, kwanza kabisa nimshukuru naibu wa... Samahani, kumradhi, tumeishi naye kama naibu wa rais sana. Nichukue nafasi hii nimshukuru rais wa jamhuri yetu ya Kenya kwa kunichagua mimi kuwa waziri katika baraza la mawaziri. Ni heshima kubwa ambayo ametupa sisi kama wananchi wa pwani, ingawaje mimi si waziri wa pwani, ni waziri wa Kenya. Nilipokula kiapo niliapa kuwa waziri wa nchi nzima. Kwa hivyo nataka nimshukuru sana kwa dhati na niseme asante sana your excellency kwa hiyo nafasi ambayo umenipea. Mimi nataka niseme machache tu kwamba wakati Gonzirai akizungumza, alizungumza maneno mengi sana. Na nataka niseme haya yote yatawezekana kwa ushirikiano na kuwa wavumilivu kiasi. Sisi kama mawaziri chini ya